Mimi nimechoka na maisha yangu. Unachoka na maisha yako kwa nini? Baby, tuko na miaka 7. Mhm. Most wao unaniharas, unanipiga, unanitesa. But mimi huwezi kujibu vibaya kama hujakosa. Nishai kuanzia kama hujakosa kweli? Unajua kwa sababu nilikuwa nakupenda na tayari nishafanya. Ndio maana nimekuita hapa nikwambie maneno ya mwisho service. Mimi nadhani nimebakisha tu mchache niondoke. Kwa nini? Sumu. Sumu unafanya nini? Nimetumia sumu kali sana. Kwa nini? Mbona unakunywa sumu? Si una love you. I know. Please. But wewe unanitesa. Unakutesa nini? Last time uliniambia backshoot. Mhm. Ile nyingine. Karibu uchome nyumba. Juzi. Tutaenda hospitali, si ndio? Usiku unakunywa sumu, ukiwa na shida si unakuja kuniambia. Mimi nimekufa. I don't know. Twende usiku. Mimi nimekufa. No. Nipe mate basi. Najua ulikuwa unanipenda sana, lakini sitoweza kuishi. Mapenzi ni sumu kali sana mpenzi. Nilikupenda sana sana na ninakupenda, nitaishi kukupenda. Kwa heri ya kuonana mpenzi wangu. Ebi asara bi jo my friend bi kupwa ta sinazika guzika watu wakule maragwe ati ni mara chinga mimi kwa ndaba zani lazito zito iko hapo hapo yani nini nini zidab ya pesa sasa yenye ulienda jo na kwa ni mimi ziniko kazi kazi ya kuchunga cho ulienda jo ama kwenda sikuenda uliingia kwa nini Kusimama. Umekuja kunipima hapa akili. Sasa nitakupiga kofi imeokoka. Tau jinga hapo. Msenzi. Wewe ni pepe sana. Akili waruya mtakuma. Buni azimuli ni harakisha. Waruya mtanimaliza dairo. Fanya hivi. Hata kama ilikuwa kuaji. Sikuwezi kurudisha pesa. Hakuna kitu kama hiyo. Hii si chakula rangi. Pesa yangu bwana. Sikukuonia mli ni harakisha. Mafi kwani bado niko nayo. Niko na kinyezi kwa dogo. Ama niingie tena. Hakuna mambo ya kuingia. Uliingia au kuingia? No. No, uliingia. Niliingia lakini sikumaliza shughuli mli nipeleka mbio. Haya. Konga tata. Bring my money. No. Mpeji zendi wazi wa holori. Hiyo ni yako. Hata usinde uongee hapa mpaka ile ya mkangara. Utanipea ama unipei? Mimi ndakunyang'anya. Eh? Ndakunyang'anya. Konga tata kujiari. Mimi usinijui my friend. Pereka ujinga huko kukuja kunitia pesa. Wewe ilikuwa tu. Pereka huko. Kwa siasa. Eh. Nakufanya mbaya bwana. Nifanye enda ukajifanya huko. Kula hiyo pesa ya jua hiyo tuone kama uta. Mimi nakula na nihale. Usinileta ujinga yako hiyo yuko nayo. Pereka huko, mjinga mkumbafu. Endio custom. Arakisa custom. Rudishe pesa yangu bwana. Tulikuwa tunaagiti. Fanya hivi. Tulikuwa tunaagiti nani? Hata kama ni kuagiti. Tulikuwa tunaagiti. Hata kama ni kuagiti. Hii kitu yao kwanza nimekuta nikakata. Wewe tulikuwa tunaagiti nirudishe pesa yangu. Unajua mimi sipendi ujinga. Fanya hivi. Fanya basi vile ulikuwa unataka kufanya. Mimi huwezi kukuja kunitishia hapa my friend. Pesa yangu utarudisha. Ujinga. Pesa yangu utarudisha. Nani pesa hii wewe unijue? Pesa yangu utarudisha si ndio? Usawa yana mkizia na wakopa. Pesa yangu utarudisha. Wewe jifanye Ruto, mimi nijifanye. Pesa yangu utarudisha. Eh. Wacha nikuonyeshe kwanza, nitakupiga. Pesa yangu utarudisha.